Sheri. Sheri. Nongea na Sheri, tambo kama mimi ni kaka yako. Nakusikia. Hivi Sheri, una matatizo gani lakini? Hospitali kule kuna mgonjwa. Yaani wewe umekaa tu. Yaani mimi nahangaika kwa ajili yenu. Ili ni kuwatafutia ili maisha yani angalau maisha yanaende mazuri. Lakini wewe yani hatawazi kabisa. Hapo ishia. Unanivisha wewe? Hivi mara ya mwisho kununulia nguo zako hivi unakumbuka mwaka gani? Kunilishi, kunivishi. Upo? Halafu kumbuka Sheri, chanzo cha kupotea kwa mtoto ndani ni wewe. Ishia hapo. Ishia hapo. Hivi wewe mtoto unaona amekukaa sana mdomoni. Mtoto. Hivi mtoto anakuuma sana Wewe anakuuma sana mtoto. Sheri usinipandishie nakwambia. Sikupandishii lakini mimi nakunaongea. Mimi ni kaka yako. Wewe ujinga fanya huko kwa jinga wenzako. Sio kwangu mimi, sababu sio kwangu mimi. Kwa hiyo kama kakaangu kwa hiyo ndio sikwambia ukweli. Umekuwa kiburi, si ndio? Sio kiburi. Sheri acha ujinga. Yaani baada ya kukaa angalau yani ukaenda kule polisi, yani ukaenda kufuatilia. Yaani umekaa tu. Hivi una shida gani lakini? Huyo mtoto mimi ananihusu. Unasemaje? Eti. Upumbavu sitaki tena kusikia huko ndani. Huyo mtoto mimi hanihusu. Nenda mwenyewe kamtafute. Kanizarani? Naam. Hivi unajua kama nchi yetu imeingia kwenye mashaka makubwa na matatizo? Kweli? Na matatizo hayo yapo pale kwenye watoto. Kulawitiwa, kubakwa, sio wanawake tu, hata watoto wa kiume pia. Na wao ni vile wanafanywa hayo maswala. Sasa kama jeshi la polisi, tusikae kizembe kwamba hili swala tukaliona kwamba halina maana. Sijui kwako wewe hili unalionaje? Hili kwangu ni swala zito sana. Kwa sababu askari kama askari hatuwezi kupotezea kesi kama hii. Awale. Safi baba. Bye. Safi. Karibu. Asante. Elezea shida yako. Okay, shida yangu ni kwamba nimekuja kutoa taarifa ya mdogo wangu. Huyu ndio mko wako sio? Labda unaishi naye wewe huyu? Naishi naye mimi na dada yangu. Wewe nini yake umesema vipi? Wewe anko wangu. Anko wake. Mama yake yuko wapi? Mama yake yuko hospitalini amelazwa. Huyu mtoto kapotea lini? Amepotea tangia jana asubuhi. Kanizarani, unalionaje hili swala? Hilo swala ni zito. Kwa share code umeshapita? Kote tayari nimeshapita. Sasa mimi nachokuomba kitu kimoja. Kwanza hapo upatie namba kwa simu. La pili, huyo mtoto akionekana huko wakati wowote, iwe mchana, usiku, yani muda wowote, uje naye hapa. Uje uweke naye ripoti kwa bwana mtoto amesharudi. Sisi tutamchukua, tutaenda naye kufanya naye check hospitali. Kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Sawa. Umenifahamu vizuri eh? Ndio. Tutaenda hospitali, tutampima, kisha tutajua nini tufanye. Asante. Nashukuru. Basi kwa hilo ngoja kidogo kuandikie namba hapa. Hiyo namba nitakayokuandikia hapa. Mama. Lati. Naam mama. Hebu mwite dada yako Kubarke na wewe uje. Dadake? Naam. Unaitwa na mama? Na mama. Hivi mbona
kaka yenu Rango sijamuona ndani ya Mama, kaka mtu mzima. Kwa na simanzi nao ni sisi wadogo. Lakini yeye mtu mzima na akili yake mama akushughulishi. Hapana. Unajua mimi kwa sijamuona muda mrefu moyo unaniuma. Mama kama wewe umetuita hichi kikao hapa cha kujadili Rango au umetoka kikao gani kwanza? Sikwambieni mnitolee ukali. Nakuulizeni kaka yenu Rango, mmemuona wapi? Mama, hatujamuona. Na vile vile mama, usijitie wasiwasi ukataka kujitia pressure. Yule ni mtu mzima na akili yake. Hivi yuko kwenye wanawake zake au kwa kushughulisha wewe mama? Mbona sisi tuweke simazi kama hivyo? Mkumbuke yule kaka yenu. Nikiwa sijamuona muda mdogo tumie moyo unaniuma. Sasa sikiliza. Yule mtu mzima na akili sana. Kwa pende yuko gale yuko anafanya kazi zake, tunakaa tunamjadili hapa tu. Kumbe kwa hapa kujadiliana mambo ya Rango ya Rango pishe kafanya kazi zake. Mama utatoka marazi. Mama uendekeza karamu. Barke. Kumbuke yule ni kaka yenu. Mimi nikiwa sijamuona moyo wangu unaniuma. Yule kama nyinyi mlivyokuwa wanangu na yule mimi ni mwanangu tu. Kwa hiyo nikikaa muda mdogo mimi sijamuona, lazima niwe na wahaka wa kujua wapi yupo. Hilo muelewe. Sasa lakini sasa punguza pressure, yule ni mtu mzima. Mimi naenda zangu kosha vyombo, maana yeye kaka atakutia wazimu. Haya bwana. Kaenda. Naji masikia. Mimi sina sehemu ya kukupeleka tofauti na hapa nyumbani kwetu. Unakiona hiki chumba hiki? Hiki chumba ndo nalala mimi. Ila kwa kuwa ndo haya yametokea ya kwako wewe. Hiki chumba utakuwa kitumia kulala wewe. Mimi nitajua nitaenda kulala wapi, lakini humu ndo utakapoishi siku zote mpaka tukamilishe taratibu zote ili uweze kurejea nyumbani kwenu, sawa? Kingine Rango! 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 Nakuja. Unakuja vipi? Subiri bwana. Subiri. Mama Bimdashi anakuita huko. Bimdashi Bimaza anakuita. Hapo anakuja. Jikaze faster. Nakuja sasa, sinakuja, nimeshakwambia nakuja. Dakika mbili tunakuja. Bwana nakuja. Wewe unacheka shauri yako. Sikia, hakikisha mtu asikuone hata kwa jicho moja. Utakaa humu siku zote. Nikitaka kuondoka naondoka na wewe, nikirudi na kurudisha. Usije ukatoka peke yako juu unaenda wapi, unanielewa? Na ukifanya hivyo mimi unaniweka hatiani. Naomba usikilize kwa makini. Unanielewa? Sasa wewe kubali kwa kutikisa kichwa. Alafu mwisho wa siku ufanyako unayojua. Bwana tutazingwana. Mimi kwanza hapa nimefanya msaada tu na kimakosa. Umeshanielewa wewe? Numbwe makini yani. Mimi naondoka. Wewe umesema umekula au jana? Si useme kama ujana kwamba sijala. Sasa unanitikisia kichwa nini? Umekula jana? Ndo maneno sasa. Unanitikisia kichwa utafikiri mimi ni mtoto mwenzako. Bwana, take care. Nimekuteni hapa sio kwa lengo baya. Kaka yenu tangu alipoondoka leo kwanza anaonekana hapa. Leo ikiwa ni siku ya tatu. Mama,
Mama, labda tumuulize yeye muhusika. Wewe alikuweko wapi? Mimi mama yako hapo. Usinitolee mbovu kama hiyo. Kwani unanijibu mbovu kama hivyo? Sasa mwenyewe ndio huyo hapo aseme. Bora dada useme wewe. Kwani jamani, huko ndani mimi nimekosa nini? Mnaniwekea kikao, utafikiri mimi mchawi au mwizi. Mimi nilikuwa kwenye mishe zangu jamani, nilikuwa kwenye mambo yangu. Ila nashukuru Mungu nimemaliza salama, nimerudi salama nyumbani. Kwani tatizo liko wapi mpaka tuwekeane vikao? Sikia kaka. Muulize mama yule. Sikia kaka. Wewe siku hizi wale yake sasa kwa kitu gani? Kwa una tatizo gani? Hebu tuambie. Wewe sikiliza, yule ni kaka yako hivyo. Sio kama anasema na wewe unasema unampandia juu. Hebu msikilizeni kwa makini, hamjui mwenzenu tatizo gani lilikuwa limempata. Yule ni kaka yenu. Kila siku nakwambia yule ni kaka yenu, mnaniumiza mimi. Hata kama mama. Sikia. Kama umechoka kukaa humu ndani ya nyumba. Mzee babaya, ondoka. Nenda mwana kwenda, unasaidia nini? Upo tu. Ni kweli huna maana ya kukaa humu ndani. Kwamba lako tu wewe. Tena ukiangalia kazini tuhangaishwe na majukumu ya kitaifa. Hapa pia tuhangaishwe kwa mtu mmoja wewe, usiambilika mtu gani? Una nini kikubwa labda? Mama mimi naona kikao chenu kinanichoma tu. Hebu nipisheni. Sasa utuambie ulikokuweko. Siku tatu hatuja kuona humu ndani. Unanikosea sana tena, jana unanikosea sana kwa sababu ya kitu kimoja. Unapenda sana wewe kunifuatilia. Yaani kila ngazi zangu zote tunapenda kuzifuatilia. Yaani nikifanya hivi unataka yaani ujue ni kitu gani ninachokifanya. Utafikiri nimeingia ubia na wewe. Jamani, subiri nikwambie kitu kimoja. Naomba wewe usinifuatilie kitu chochote. Mimi sipendi eti, sawa? Wewe ni mwanamke, mambo yangu hayakuhusu kabisa. Mamangu mwenyewe anashindwa kuniuliza mimi nilikuwa wapi nafanya nini. Lakini wewe umekazana, kwani mimi naubia na wewe? Sasa kwa hali hiyo, lako, letu. Ni kwa heri. Litakalo kukuta wewe na mama. Ngoja wenyewe bwana. Sikiliza wewe kaka. Kwani kusema kweli tatizo liko wapi? Hebu tuambie ukweli. Usinisumbue bwana, mimi nimeshaona. Ni hadi siku sasa. Mimi kwa dada zangu huku nataka kuishi. Rango. Umeona wadogo zako wote? Wameondoka. Mama, kuondoka kwa wadogo zangu inaashiria ni kiasi gani humu ndani tunaishi kwa makundi. Hivi Rango, unajua kama mimi unashangaza sana? Kivipi? Rango, tangu tuanze mahusiano yetu umeshawahi kunipa milioni 2? Bado. Milioni 1? Bado. 500,000? Bado. Kwa nini hujawahi kunipa pesa hiyo? Ni kwa sababu maisha yetu bado ya chini sana. Maisha yetu bado ya chini eh? Sasa unapokuja unaniomba milioni 50, mimi naitolea wapi milioni 50? Fikiria mara mbili mpenzi wangu. Milioni 50 sio pesa ndogo. Ni kipande, ni pesa ndefu. Halafu unachukulia poa tu from nowhere milioni 50. Lakini sijaja kukuomba kwamba hizo pesa unipe wewe. Nimekuja unipe ushauri wako. Ni jinsi gani kufanya ili hizo pesa zipatikane. Maana ule mtoto anasumbuka. Mamake ni inabidi atibiwe. Sasa kwa akili yako mimi naweza kukupa ushauri gani ili tupate hiyo milioni 50? Haya, nenda kaibe. Wewe unataka ushauri kutoka kwangu? Alafu boy rangu hutumia akili. Toka siku ya kwanza ule mtoto tunamuona, si nimekwambia mtoto muache. Huu ni msala, achana naye huyu mtoto. Lakini kumbuka matatizo hayaendi kwa mnyama, matatizo yanakuja kwetu sisi binadamu. Kwa nini hupendi kunisikiliza mie mpenzi wangu? Lakini ule mtoto kwa tungemwacha angepata matatizo. Na sasa hivi inabidi tujue ni jukumu letu ili tumsaidie. Umsaidie wewe na nani? Na wewe. Mimi usinishirikishe. Umenielewa? Mimi usinishirikishe kabisa na msala huo. Sihusiki, usinishirikishe na hizo pesa utatafuta mwenyewe. Wewe si baba huruma, wewe ujitia baba huruma. Kwanza kitu kimoja, mimi nimeshakuelewa. Na kuona uko sawa. Ila hii kazi niachie mimi. Nitajua hizo pesa nitazitoa wapi. Nenda ukotajua mwenyewe. Mimi unishughulishi. Tafuta pesa mwenyewe, huyo mtoto utamhudumikia mwenyewe na kila kitu utamaliza mwenyewe. Mimi hayanihusu. Wewe mwanaume gumegumbe. Nenda huko.
Kumleta rafiki yangu anunue vitu. Ndio huyo? Marahaba, vipi hali? Mama, wazee wetu wanawake wa mjini mamangu. Huyu ni nanili, hajui Kiswahili. Hajui Anajua tu kidogo. Mama, tutawasiliana.